nisalamie. Ai! Wacha nikwambie nataka kupea zawadi ambayo watu wakupeagi. Shika. Weka kwa mfuko. Mahali pesa zingine ziko. Nataka iongee na pesa zako jinsi ya kukaa kwa mfuko ya watu. Zangu hazikaagi. Nikieka zinatoka. Nikilipwa yezi ona usiku gapi? Pesa yangu yonagi siku gapi? Bi, nikilipwa leo kesho sina. Zina nipea my ideas zako zinakaaga aje? Wacha ziongee. Ama Kenyatta wako kwa hiyo picha anakaaga hivi. Labda pesa yenye unatumia ni tofauti. Wacha iongee na wewe. Unajua mimi nakupongeza. Unajua ile bidii ameweka yani mpaka umefikia. Unajua wewe kulingana na ile pesa nimesikia uko nayo. I'm sure ukienda bank unadai kuitisha statement. Unaenda kufanya census. Watu wa bank wanakuambiaga account yako saizi iko kama Nigeria 400 million. Saigine ikipanda wanakuambia tuko India a billion and above. So I guess nakushukuru sana. Nirudishie pesa yangu. Kwani haijaza? Imeza! Imeza! Wacha nipande tena. Wacha nipande tena. Kwani? Ukiona a good investment, si unaendelea kuweka? Kwani ni waje? Wacha tatuongeze.